Hebu kabla sijaendelea naomba nifuatishe maneno ya machache. Sema nimezaliwa kwa mpango wa Mungu. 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 Naishi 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 kwa mpango wa Mungu. Kusudi la Mungu kunileta duniani. Kusudi la Mungu kunileta duniani. Ili nimwabudu na kumtumikia. Ili nimwabudu na kumtumikia. Sasa nimekombolewa. Sasa nimekombolewa. Sasa nimekombolewa. Sasa nimekombolewa. Mimi. Mimi nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Mimi nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Sasa sio mateka tena. Sasa sio mateka tena. Sasa sio mateka tena. Sasa sio mateka tena. Haleluya, mjipongeze Maria. Salimie jirani yako hapo. Haleluya. Mwambie karibu kwa ibada ya leo. Ukiona menuna hama kiti hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuzungumze maneno machache. Ujumbe wetu wa leo. Hebu sema ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo. Maumivu ya mwiba. Maumivu ya mwiba. Maumivu ya mwiba. Maumivu ya mwiba. Nani anaujua mwiba? Unaujua mwiba? Mwiba unachoma sana na maumivu yake. Haleluya. Leo tunataka sasa tujifunze habari ya maumivu ya mwiba. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu itikia amina ya ubabe. Amen. Hiyo ndio amina ya ubabe, hata shetani anasikia. Amina. Maumivu ya mwiba. Hakuna mwanadamu asiyojua mwiba. Wale wanaowaliwahi kuchunga ng'ombe wanauelewa ule mwiba. Ule mwiba ukikuchoma unaingia kwenye mwili bila ridha yako. Haleluya. Amen. Yani unakuchoma bila ridha yako, bila kuruhusu. Tunaona vizuri. Amen. Bila kuruhusu ule mwiba unaingia kwenye mwili wako bila idhini yako. Afadhali ya sindano, unajiandaa kabisa, hata daktari anakuambia bwana, nataka nikuchome sindano, lakini sio mwiba. Na ukienda sehemu nyingi kuna mwiba aina mingi. Kuna mwiba ambao ni mrefu mweupe. Ule mwiba ukiingia, zile rangi zake nyeupe hata ukitolewa huwa zinabaki. Na ndizo zinaleta maumivu. Na ule mwiba ukishaingia, tayari ukikaa siku tatu unatengeneza usaha. Nani amewahi kuchomwa na mwiba? Kumbe tuko wengi eh. Unaonaje mwiba unapokuchoma ghafla bila idhini yako? Unanena hata kwa lugha. Kwa sababu umeingia bila kukaribisha. Umekuchoma bila idhini yako. Sasa kuna mwiba kwa lugha moja kule wataalamu wanaita mwiba ule wa nunduru. Unaelewa? Nunduru, ule mwiba huku mbele umechongoka kidogo afila katikati hapa pana unene fulani. Nadhani wengine wanaujua vizuri. Ule mwiba utakapokanyaga hauvunjiki. Na ukiingia kwenye mwili unafanya tufu. Yaani unajisikia tu tufu hapo ghafla. Hapo huna yaani unaingia bila taarifa ya wewe. Unaumiza sana. Na ule mwiba kuutoa uwezo ukachukua sindano, unachukua mwiba mwingine tena. Unaenda kuutolea ule mwiba. Haleluya. Na anaye kutoa ule mwiba atambue kwamba ule mwiba ulivyoingia umeingia vipi. Anaweza kana kutoa huku unaumia. Kuuchomoa kule. Anaweza kana endelea kukuumiza. Lakini kwa sababu ni mtaalamu wa kutoa mwiba, lazima ukubaliane na yeye. Haleluya. Na leo tunachomoa mwiba kila mmoja mali hapa. Kila mmoja na mwiba wake. Huo mwiba tunaozungumza leo. Tunaozungumza leo hapa, kila mmoja na mwiba. Haleluya. Mtanielewa, kila mmoja na ana mwiba. Na watakatifu wengi unapopitia kwenye mwiba, tayari huwa wana maneno ya kuzungumza tofauti. Wakona mkipata hela anasema Freemason. Hivi shetani aliye kutengeneza hela duniani? Shetani ametengeneza hela duniani. Hivi ukikuta hela makaburini hapo kwenye Japan imepakwa dawa 20,000, 30,000 na wewe huna hela mfukoni, utaziacha utachukua?
Wengine wanapita na ziaji. Wanakuambia dananzo waganga kienyeji. Nataka nikwambie mganga kienyeji Freemason hata hana hela. Haleluya. Hela ni mali ya nini? Ya Bwana. Na unapozikamata unasema hii pesa na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana, sio ya mapepo. Haleluya. Sasa watu akili zetu sisi endaenda wapi? Ile ni pesa ya Bwana, sio ya mapepo. Ila mapepo anaitumia tofauti ili uogope. Unaiokota tu unaweka mfukoni, unaenda kutumia. Na unazuiliki. Haleluya. Mganga wa kienyeji anakuletea hela, hata anakuambia wewe ni mganga wa kienyeji. Ah, unazozipokea Bwana Yesu, hizi fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Unaongea na Mungu kimoyo moyo. Yeye hajui. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo huu mwiba, tunaposoma hili andiko, tunataka tuangalie leo watakatifu tunapopitia kwenye mwiba, umekuchoma mwiba, kila mmoja anazungumza tofauti. Hebu tufungue Wakorintho wa pili sura 12 ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Yaani ningepata msomaji mzuri ningejisikia raha sana. Yaani mimi ni asome mimi niwe nahubiri. Tusikilize hilo Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa maana mtume Paulo amepitia hatua mbili tofauti. Haleluya. Wakati yuko duniani alijielewa kwamba anatumikia Mungu aliye hai. Na mambo aliyoyafanya alikuwa ni mzima. Hakuugua, hakupata mateso tamna yote ile. Lakini anasema sita, hebu endelea mahali hapo. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Eh? Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Haleluya. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Watu wengi duniani unapopitia kwenye mapito ya ugonjwa, wanajua kabisa wewe umelogwa, wanajua kabisa wewe umetenda dhambi, wanajua kabisa wewe si Freemason, wanajua kabisa wanazungumza tofauti. Hapo kiangalia hili andiko, ukiangalia mtume Paulo anachozungumza mahali hapa, anazungumza kwamba wakati yuko kwenye mafunuo, adui siku zote hapendi wewe ufanikiwe. Haleluya. Na adui anachoangalia kwenye maisha yako, anaangalia huduma uliyopewa na Yehova. Anaangalia kusudi la Mungu ambalo amekupa wewe. Kwa hiyo yeye anachokuja, mtume Paulo yuko kwenye mafunuo, yuko kwenye maono, shetani akasema hapana, hapa sasa lazima nimpe nini? Mwiba. Hebu mwiba ni nani? Malisia Maria. Sikiliza. Ili nisipate kujivuna kupita kiasi. Ndio. Mjumbe wa shetani alinipiga nisije nikajivuna kupita kiasi. Ni mjumbe nani? Wa shetani. Sasa nataka niwaulize, kama Mungu angekuwa anatupiga, anatupa mjumbe wa shetani, na kuuliza wewe mzazi, mtoto uliyemzaa mwenyewe, mama uliyemzaa mwenyewe, unaweza kumchoma mwiba, unaweza kumkata kidole, unaweza kufanya lolote, ukamloga afu kaenda kumtibia? Mbona mnijibu? Hapana. Kwa nini? Ni mzazi. Si mzazi? Lakini hapa watu wengi wanasema kapigwa na Mungu. Kapigwa na nani? Jamani, nitawapa ushuhuda hata mimi wa kwangu, mimi nimepita kwenye mwiba. Haleluya. Kumbe unaanza ukawa unahubiri, mtume Paulo alikuwa anahubiri huko na mjumbe wa shetani. Huko na mjumbe? Hata wewe unaanza ukawa unaabudu huko na mjumbe wa shetani. Zaka utoi, huyo ni mjumbe wa shetani. Fungu la 10 utoi, huyo ni mjumbe wa shetani. Biashara yako, huo ni mjumbe wa shetani. Hujaolewa, kumbe mjumbe wa shetani unatembea naye. Tepu hii tunamchomoa. Haleluya. Haidhalishi umepitia kiwango vya namna gani. Huo mwiba lazima tuuchomoe. Mwiba kwa mwiba. Haleluya. Mimi ndio mwiba nitakuchomoa wewe. Lazima kubali usikubali. Lani nataka nikwambie wiki hii. Hii ni wiki yenu. Haleluya. Amen. Huyu mtumishi wa Mungu amevuka kiwango vya tofauti. Shetani alitangua, alitambua, alielewa, alijua kwamba kuna vitu vinavyokuja. Sasa yeye akampa mjumbe wa nini? Akaingia bila riza yake. Kwani ugonjwa unapokuja unakuja kwa riza yako? Kuna magonjwa ambayo unajitafutia kwa riza yako, kama unaenda kwenye zina. Maana unajua kabisa huu jamaa ukimwi upo, lakini unaingia. Lile unalitafuta mwenyewe. Haleluya. Lakini hiki tunachozungumza kinachoingia kwenye mwili. Nataka nikwambia hata asiyeolewa hawezi akasema kwamba eti mimi sipendi, anapenda, ila kuna mwiba. Na nataka nikwambie hivi, mtu yoyote
hakuna jeraha lisilokuwa na sababu. Lazima jeraha liwe na nini? Na sababu ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya mafunuo na maono. Haleluya. Ndio maana mtume Paulo anasema afadhali uteswe kwa ajili ya Bwana kuliko kuteswa kwa ajili ya ubaya. Mungu atusaidie sana. Watu wanatamka mengi, wanazungumza mengi, kuto kuelewa mahali hapa. Mtume Paulo anachozungumza ni kwamba yeye mwiba wake alitumiwa mjumbe wa nini? Na miujiza alikuwa anafanya. Hivi wewe unapofanya miujiza kuwafungua watu, wewe unatarajia nini? Shetani afurahi. Na shetani anapoenda kwa Jehova, anamwambia unamwona mtumishi wako na uligaudense, unamwona anapokutambia alafu Mungu anakuambia hebu nenda lakini usiguse roho yake. Sitasoma maandiko, mtajifunza mengi. Lakini usiguse, anacheza na mwili. Haleluya. Ili sasa Mungu anataka jidhihirishe kupitia mwili wako. Aonekane kupitia hayo. Ndio maana mimi wakati nimepitia pito, nimelala miezi minne hospitali, nataka nikwambie hivi, huyo alikuwa ni mjumbe wa shetani. Haleluya. Watu walileta vitu vingi, manabii walikuja akanichomoa mfupa nini? Wa nguruwe. Lakini leo ni mzima kwa jina la Yesu. Amen. Lakini leo natembea kwa jina la Yesu. Haleluya. Walizungumza mengi. Kwa hiyo ni kwa sababu unapomhubiria mtu, unapomfungua mtu, tarajia na wewe kwako lazima kipite. Haleluya. Ili Bwana ajivune kwamba ninaye mtu Zanzibar. Haleluya. Na wewe lazima ujivune, hata kama hujaolewa, hata kama una ugonjwa namna yote, hata kama si kuna ugumba, mimi sielewi kama kuna ugumba, kulingana na ahadi ya Mungu. Yeye mwenyewe amefarini, ametuahidi. Hayo mimi sijui. Naelewa kwamba hakuna tasa duniani, wala mnyama, wala mwanaume. Haleluya. Hilo ndio tunalojua. Kwa watu wa Mungu, huu mwiba unapoingia kwenye mwili, unaingia bila ridhaa yako. Mimi nina ushuhuda nyingi ambazo nitawapa. Hii ya kwangu nimewamegea kidogo. Yaani sema kidogo. Kidogo. Mwangalie jirani yako amekasirika. Maana watu wengine ukigusa kwenye mwiba wake, anakasirika. Wewe hata kwenye maombi wewe ujue ni mwiba. Haleluya. Kuto kutoa zaka huo ni mwiba. Haleluya. Kuto kumpigia hata simu tu mchungaji kule aliko, huo ni mwiba kwako. Haleluya. Kuto kutuma chochote kati anaumwa kule, huo ni mwiba kwako. Haleluya. Kuto kuwahi kanisani, huo ni mwiba. Amina. Ya tuko pamoja? Amina. Sasa kulikuwa na kiongozi hapa, alikuwa anaabudu hapa. Mtoto wake anazaliwa namuona. Anakuwa namuona. Anaanza darasa kwanza namuona. Mpaka amefika darasa la tano, amemaliza darasa la saba, ameenda mpaka form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku nimewatembelea, nikakuta kavaa miwani mtoto mdogo. Hebu sema mtoto mdogo. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nimekuambia hakuna jeraha lisilo na sababu. Kuna jeraha ambayo tunalipata ni kwa sababu ya kumtumikia Jehova. Na kuna majeraha mengine unayatafuta mwenyewe. Usio kasema ni mwiba, mengine unayatafuta mwenyewe kwa sababu siku zote unasikia neno. Yule nimefika nyumbani kwake nikamuuliza, wewe mtoto vipi tena? Malai umeshazeeka kuvaa miwani? Akasema, miwani yanauma. Yanaumaje? Akasema yani hata kusoma siwezi nikasoma, machozi yanatoka. Tumehangaika sana mpaka Mbeya Mvumi ndo tukapewa hii miwani. Nikamuuliza mama yake, kwenu kuna mtu aliyewahi kuvaa miwani? Hapana. Kwa baba yake? Hapana. Imekuwaje? Nikasema nikimhoji mtoto wako mbele yako ataniambia ukweli. Sasa nitamhoji baadaye. Baadaye nikaanza kumhoji, kuna mtu alikufuatilia? Maana anashakuwa na umri kidogo umeenda. Akasema ndio wapo. Kuna wapo wengi tu walinifuatilia, ulikuwa unawajibuje jibuje. Wengine nawatukana, wengine hivi na hivi. Nikamuuliza, sasa nataka niulize, wakati umelala ukilitokea nini? Akasema nilidungwa sindano ngapi? Tano kwenye mgongo hapa. Kuchu, kuchu, kuchu. Na hesabu tano. Na kuja kustuka, nakuta macho, kichwa kinauma. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nikajua hiyo ni pepo, nikaanza kufanya maombi. Maombi ya siku saba tu. Mtoto mpaka sasa hivi ninavyokuambia na nimpa ushuhuda mtumishi wa Mungu, yuko shuleni havai miwani. Amen. Haleluya. Na wakati anavaa, wakati umemweleza, yeye akaa naiba anavaa.
Sasa kilichofanyika, mama aka ameficha kwenye begi. Wanaamka asubuhi akakuta vimepasuka ile miwani. Nani aliyepasua? Kinyamkila kimechukua miwani yake. Haleluya. Haleluya. Na wewe tutauchomoa huo mwiba. Haidhalishi ni mgumu gani kwako. Haidhalishi ni nunduru. Haidhalishi si ni mwiba namna gani. Lazima tutautoa kwa jina la Yesu. Wewe amini tu ninapokuambia. Huo ni ushuhuda sio wa kusimuliwa. Na wapeni chanzo. Naenda kuhoji chanzo ni nini. Chanzo cha mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuwafungua watu. Haleluya. Hilo tunalijua, tunalielewa. Sasa watu wengine anajivuna, sijui mkali, sijui jeuri. Hivi nataka niwaulize, hii si mna watoto nyumbani? Hivi mtoto kitaka kumtengeneza mambo mazuri, baba huwa yukoje? Au mama huwa yukoje? Mzee, tunatoto. Huwa unafanyaje? Kaukali fulani. Sasa mtoto anaanza kwambia baba ni mkali. Sasa nakupa ushuhuda mwingine. Baba alikuwa anamfundisha mtoto wake mambo ya shule, anamsomesha huko anamfundisha. Lakini yule mtoto akawa jeuri, akakata kidole hiki hapa. Alikata hiki kidole na akamwambia ole wako uende polisi. Lakini natoka kupata elimu. Haleluya. Hiki kidole kinakusababisha wewe kila unapoona je baba aliniambia nisome. Mtoto yule mpaka leo yuko vizuri. Haleluya. Alienda akakomba msamaha kwa baba. Baba kile kidole ndio nikata, kumbe ilikuwa iko sahihi. Sasa na mchungaji akiwa mkali kwa sababu ya mambo ya kiroho, kwa sababu ya kukusaidia wewe, sisi tumekuja tunagombana na adui. Haleluya. Hatugombani na Mungu, tunagombana na shetani. Ndio tu tunayegombana naye. Sasa shetani ukimdekeza, shetani ukimlembalemba na wewe unamwiba, nataka nikwambie hivi, utamwabudu Mungu, utaendelea kumwabudu, mwisho unakimbia kanisa. Mimi andiko lilonitia moyo kwenye Biblia ni yule mtumishi wa Mungu Asa, alikuwa anaumwa mguu. Akauliza, akaomba, hakuomba lakini kashindikana, akavua yale mavazi. Sema mavazi. Yaani maana yake kiroho amesema akavua ile utukufu wa Mungu. Akaenda kwa mganga wa kienyeji kufanya nini? Kuuliza ule mguu. Baada ya kwenda pale alikufa pale pale, ndio hicho kwanazungumza mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Amen. Ni kwa sababu ule alikuwa ni mwiba wake. Wakati mwingine Mungu anapotaka kutengeneza maisha yako, anapotaka kukuweka visawa, ina maana kuna adui yupo ndio anayekutafuta wewe usiku na mchana. Amen. Sasa Mungu hawezi kumpa mwiba au akanipa mimi mwiba. Ah, tukiendelea kusoma hapo utaona kwamba nini alichozungumza. Endelea mtumishi wa Mungu. Biblia inaendelea kusema mstari wa nane. Yeah. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsii Bwana mara tatu kwamba kimetoke. Kwa ajili ya hiko kitu, kwa ajili ya huo mwiba alimsii Bwana mara ngapi? Tatu. Ina maana mateso siku Yesu yuko kuzima na nganya funguo wasituokolewe na siku alipofufuka. Haleluya. Hakusema mara nne, mara ngapi? Mara tatu. Akimsii nani? Bwana. Ina maana sasa kama Bwana angemtupia, ina maana angemsije Bwana. Lakini alijua huu mwiba, kwa sababu ninajivuna, kwa sababu ninatembea, kwa sababu ninaombea watu, lazima niwe nafana Bwana. Lakini shetani akasema, "Ah, utahubiri, utatoa miujiza, lakini mjumbe wangu namtuma kwako." Na wewe una mjumbe unatembea naye. Haleluya. Haleluya. Hata kule kuto kuomba yale masaa, hata jana vijana usiku hapa wako kwenye maombi, kama uhudhurii huo ni mwiba. Mstari wa tisa. Yeah. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Umeelewa hapa sasa? Neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Neema yake inamtosha kwa sababu Mungu aliona kwamba ujasiri aliokuwa nao, hakuacha kuhubiri. Mimi wakati anaongea naumwa, eti mtu anaumwa afu namuombea mtu tena anayeumwa. Sasa hebu jiulize. Anamuombea huku mgongo na falini, kichomi kinaingia, ule mwibo na falini unaingia. Haleluya. Watu wa Mungu, leo Mungu nataka niseme hivi, nitasoma andiko moja, wale walichofanya kwa Gaudensi Mungu hata waacha. Haleluya. Mungu hata fanya nini? Hata waacha. Yuko mshirika wangu, nakupa tena nyingine yo. Alikuwa naumwa hili hapo, tezi. Wameenda hospitali,
wakirudi bado linafanini linauma. Halafu usiku halali. Sasa wametibiwa ni kaangalia ni kasema hebu ngoja ni muite kijana. Nikamuita na mama yake kwa sababu yule mwanaume. Nikasema naomba nieleze ukweli. Nieleze ukweli. Ukweli wako utausaidia kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wewe usifiche. Watu tulipozaliwa wakati baba na mama ameoa, kile kitofu chako hakikukatwa. Hakijakatwa. Haleluya. Hilo ni jambo jingine. Nikamhoji yule baba. Nikamhoji yule kijana. Anasema mchungaji, kuna mwaka jana wakati nimetoka zangu shamba, nimefika hii nyumba ya babu yangu jirani, nikakutana na binti. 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 Mpaka anasema yule binti amevaa mavazi ya ajabu ajabu, anamsemesha, anamwambia mama, huyu binti pale anisemesha binti tusipokuwa sahihi, hawamuoni. Wanatoka pale wanaangalia yule binti hawakumuoni. Yule binti akana mjia mara kwa mara. Hiyo sio ushuhuda wa kusimuliwa. Ah, mimi huwa sitaki kuongea kile cha kusimuliwa. Nazungumza kile ambacho ni cha kwangu mwenyewe nimeona na nimefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Baada kumhoji nikajua huyo alikuwa ni jini. Haleluya. Alikuwa anakutaka wewe. Sasa tunaomba. Na kweli yule kijana mzima mpaka leo. Alikuwa kila mwezi akachome sindano ndani ya mwaka mmoja. Na leo hachomi kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ni yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Eh, tuendelee. Neema yako ya kutosha wa 9. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha maana uwezo wangu utumilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hapo tumeelewa vizuri. Kwamba katika ule udhaifu wake ndipo Mungu anapotimilika, ndio Mungu anapokamilika. Ule udhaifu aliokuwa nao alikuwa anajivunia. Sasa wewe udhaifu uliokuwa nao, huo mwiba uliokuwa nao, unaacha ta huduma. Nimeombewa wewe, shida huo mwiba unapoombewa, kumbe ile mbegu inapokuja inakaa kwenye mwiba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ina maana tayari ile neno linapokujia wewe, neno unalohubiriwa halikai na unapotoka mahali hapo na mambo yako mengine. Sasa ndugu zangu, tunapozungumza haya maneno, Mungu alijitukuza katika udhaifu ule ule aliokuwa nao. Na Mungu ameinuliwa juu ya gaudensi katika udhaifu ule ule. Hivi watu wa dunia kama asingepona, huyu Mungu angeinuliwa? Lakini Mungu alikuwa anasema neema yangu inakutosha. Haleluya. Eh, neema yangu ifanini? Inakutosha. Ya kujielewa kwa sababu najua mtu aliyo kwenye mwiba. Unaelewa? Mtu ambaye yuko kwenye mwiba, hata hapo wengine wana miiba, hata kuomba hawaombi. Hata kuomba, ngoja tu niende kwa sababu mchungaji Gablensi huwa tu nimekaa naye muda mrefu tu, ngoja nile naenda. Wewe unaenda kutimiza tu. Sasa shida ni nini? Baba, dada, mama, huo ni mwiba. Haleluya. Hivi kweli hata babako mzazi uweze kupiga hata simu kainua ndo kampigia? Yaani hata kile chochote. Hata kile chochote. Ukatuma hata kiwe 5000 ni nyingi kwa sababu kulingana na kipato chako. Hata mwingine ana 10,000, hivi kweli mimi nimtumie baba 10,000 hivi atanielewaje? Jamani, kama hospitali alikuwa anadaiwa 100,000, ukatuma 10,000, bado shingapi? Hivi hata kushukuru? Wengine mmoja hapo anasema sasa nahubiri tu habari ya gaudensi. Acha tuseme haleluya ili Bwana ajitukuze, ili Bwana ajinue, ili Bwana aseme kwamba hakika Zanzibar nina mtumishi. Sasa neema yake ya nini inatosha. Magonjwa yanapoingia kwenye maisha yetu huwa hayana taarifa. Hayakupi taarifa. Laiti tungekuwa tunapewa taarifa, hata maombi tungekuwa tunafanya mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu ule mwiba unapokuja, wewe huna taarifa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mwiba tumeelewa kwamba ni mjumbe wa nani? Shetani. Yaani mjumbe shetani wanatuma mjumbe. Na mjumbe wa shetani ni magonjwa, haleluya, kukataliwa, maneno mabaya, kudharauliwa, sije kufanya nini? Ndoa kuvunjika. Ile ndio mwiba wa nani? Kutokutoa. Kuto kufanya hiki na hiki bila kujitoa neno la Mungu. Huo ndio mwiba uliokuwa na wewe. Tukiulizana hapa hakuna asiyekuwa na mwiba. Bwana Yesu apewe sifa.
hata msipoitikia amina ya ubabe pote ya pote, lakini message imeenda. Haleluya. Lakini umenielewa. Haleluya. Hey! Kazi ya mtumishi wa Mungu, tunagombana na shetani. Si mnanielewa? Unajua Mungu anapokuwa juu, sawa, na anayesimama hapa ni mchungaji Dickson au Gaudens, lakini mchungaji Dickson au Gaudens hawezi kuleta kitu kwako pasipo yeye. Hii madhabahu tunayoizungumzia ni madhabahu ya nani? Ya Gaudens. Na asipofanya hayo mambo kwako, utaishi lakini mbingu huta. Lazima awe mkali kwa kipande fulani. Ndio maana hata maneno sehemu nyingine imeandikwa hivi: karibia, kemea, onya. Haleluya. Sasa wewe kwa nini ukasirike? Unajua mtumishi wa Mungu alikuwa anampa ushuhuda. Watu wengi wamenena maneno mabaya, ila tu wasamehe. Haleluya. Kwa sababu ya kutokuelewa. Mimi nimepitia kwenye mwiba, jamani, nitawapa ushuhuda kwenye wiki ile. Nitawapa ushuhuda. Na mwenzangu mtumishi wa Mungu na neema sana, miezi miwili. Si miwili, eh? Mitatu. Sasa mimi nimelala kitandani miezi, nimetembelea magongo miezi, jumla mingapi? Na kitanda umelalia ubavu. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Uwe naangalia dakika mbili na masaa mawili. Sasa nakatiza katiza, maana isije nikapitiliza hapa afu nikaa nimeenda tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Ili kusudi nipunguze vitu fulani ili niweze kumalizia. Unaandika tu Ezekiel 28 mstari wa 26. Pale ambapo sasa Bwana atauchomoa huo mwiba. Andika tu Ezekiel kwa sababu nataka nizungumze afu twende kwenye maombi ya muda mfupi ili Mungu aweze kufanya kitu kwako. Ezekiel 28 mstari wa 26. Ezekiel sura ya 28 na mstari wa 26. Biblia hapo inasema Ezekiel 28, yes. Nasoma mstari wa 26. Nao watakaa humo salama. Nao utaishi humo salama, he? Watajenga nyumba na kupanda mashamba ya mizabibu. Tukichomoa ule msumari, tukichomoa ule mwiba, utajenga nyumba, utalima mashamba, uchochote utakachofanya kitaenda kwa sababu mwiba umefanya nini? Umechomolewa, eh? Na kukaa salama. Na kuishi salama. Nitakapokuwa nimetengeleza hukumu zangu juu ya watu wote wanaonitenda mambo ya jeuri pande zote. Haleluya. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Atakapokuwa ametekeleza. Unajua tunapozungumza mwiba, jamani, shetani hawezi kufanya kitu chochote pasipo ajenda ya kibinadamu. Hilo tulitambue. Amen. Watu hawajui, sio kwamba anakuja mimi ni shetani. Ah, shetani hata anapomwingia mtu, mtoto baba amemzaa mtoto, amekuwa anashangaa siku analipuka mapepo. Nani kayaingiza mtu? Hata baba hajui. Kwa hiyo shetani anaingia ndani ya mtu. Anapoingia ndani ya mtu, anatawala kinywa chako, macho yako, mwili wote anautawala yeye. Kwa hiyo sasa anapoutawala huyo mwili, ni binadamu ambapo ameweka kitu kwako. Ndio maana vitu vingine tunapotembea, kuna vitu ambao wanadamu maajenti wa ibilisi wanatumiwa kupandikiza magonjwa. Niwe kuhubiri ujumbe mmoja hapa. Magonjwa kupandikiza. Kwa hiyo adui ni shetani. Adui ni shetani, lakini shetani anatumwa na mtu. Anaingia kwa mtu. Ndio maana unapoapa kumtoa mapepo huyo mtu, analuka juu akianguka haumii. Kwa nini asiumie? Kwa sababu ni lenyewe liko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen. Kwa hiyo hapa Mungu atasimama juu ya hao watu. Hao wanadamu, kuna vitu vingine Mungu akitamka humu, kama mnyama, sio ukasema ni mnyama. Mungu hawezi kuzungumzia mnyama siku zote acho kuzungumza mambo yako. Anapoendelea habari ya mnyama, ujue ni mtu. Haleluya. Kwa mfano tukiita ndege kwenye Biblia na kisha nini? Ndege ni mtu mbeya. Akitoa hapa umbeya, anapeleka Zanzibar Beach. Ndio watu walikuwa wanatoa umbeya Zanzibar, wanatuletea wengine kule.
Wachungaji wanatoa Mbeya Mwanza wanatuletea huku. Wachungaji wanatoa Mbeya wapo wanatuletea huku. Hako ni kandege, ni binadamu. Haleluya. Wana ndege huwa akitoa hapa mbegu anapeleka pale. Sasa Mungu aweze kuzungumzia ti ndege tu akazane na ndege, sehemu nyingine asema aweze kuzungumzia ng'ombe. Ni watu kwenye Biblia. Maana sehemu moja andiko nilisoma juzi akasema kuna wameandikwa huko lakini kwa Kiswahili inaitwa pimbi. Pimbi ni mjanja huwa hajui kujenga nyumba lakini anakaa kwenye mwamba. Umeelewa? Lakini kwenye Biblia haijaandikwa pimbi, kitafsiri ni pimbi. Lakini wajanja wanakaa kwenye mwamba. Sasa tu kwa nini tuzidiwe na pimbi? Kwa nini tuzidiwe? Mwamba ndo hapa. Haleluya. Huu ndo mwamba ambaye ni Yesu. Ukijificha hapo wewe uko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa wale wageni waliofika leo, iwe ni mwanzo siku zote kuwepo mahali hapa. Haleluya. Amen. Hey, Mungu atusaidie sana. Nisaidie neno moja kwenye kitabu cha Nahumu. Nahumu, alafu baada ya kusoma hapo, naeleza kidogo tu afu tunarudi kwenye Ibrania tumalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Hey. Sura ya ngapi Nahumu? Nahumu sura ya kwanza mstari wa 15 afu tutarudi 12. Mstari wa 15 afu 12. Nahumu 1:15 afu 12. Hey. Tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema. Angalia juu ya mlima yuko mtu anayeleta habari njema kwako. Haleluya. Watu wengi hata wachungaji wasema Bwana amenipa bonde ili sisi tukae bondeni. Haleluya. Mungu wetu yuko juu. Tazama mlimani mtu analeta nini? Habari njema. Habari njema kwako. Atangazaye amani. Atangazaye nini? Amani. Kama huna amani utaondoka na amani leo. Haleluya. Zishinde sikukuu zako, Yuda. Uzimbe na dini zako. Kwa maana yule asiyefaa kitu hata pita kati yako tena kamwe. Haleluya. Amekwisha kukataliwa mbali. Haleluya. Yule asiyefaa kitu kwako amesha kataliwa mbali. Amen. Kama Bwana amempigania mtumishi wa Mungu, na wewe atakupigania. Haleluya. Wala usihofu wala usiwe na mashaka, kwa sababu Bwana analeta habari njema kutoka mlimani. Usio kasema bonde la Kibrazanzi, sisi hatuishi kwenye bonde, tunakaa mlimani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naona mmechoka hata amen yenyewe sasa tunaanza. Amen ndogo ndogo sio kubwa kubwa. Ehe. Mstari wa 12. Bwana asema hivi na 1:12. Na 1:12. Yes. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu. Japokuwa adui, watu wa dunia wanasema shetani ana nguvu kuliko nani? Kuliko nani? Lakini sisi tunasema Mungu ana nguvu kuliko shetani, eh? Amen. Japokuwa na nguvu timilifu. Ndio. Ijapokuwa ni wengi. Hata hivyo watakatwa. Yes. Naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Haleluya. Hebu itikia mimi na ubabe mahali hapo. Itikia kama mtu ambaye amefunguliwa leo. Itikia kama mtu ambaye amepata baraka zake leo. Itikia mtu ambaye hakika utasa umeondoka. Itikia mtu ambaye hakika umepata mume. Haleluya. Itikia ubabe wa nguvu. Haleluya. Na nyinyi msioolewa, sio mpaka uombe Mungu akufunulie. Mwanamke akipata kibali moyoni mwako. Haleluya. Sijui kwenye Biblia sijawahi kuona kama mtu aliomba akapewa mke, lakini anasema kwamba alipata nini? Kibali. Sikiliza, alipata nini? Kibali. Kwa hiyo akipata kibali moyoni mwako, njoo kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Eh, hey, maana unaweza kaomba kumbe una mwiba ndani mwako. Yote tukuchomoe leo. Hata kesho tupo kwa ajili yako. Haleluya. Na mimi sitakubali, nataka nitakapo wiki mpaka tunaondoka kitaeleweka. Amen. Siku moja nimeomba maombi na mtumishi wa Mungu akasema, Bwana leo maombi sasa napitiliza. Nikamwambia, Bwana atake asitake lazima afanye. Bwana Yesu asitapie sifa. Amen. Atake asitake lazima afanye nini? Afanye. Hebu jizoeeshe, ni muhimu sana uulishe ubongo wako, eh? Kwa mawazo chanya. Sina leo. Ubongo wako ulishe kwa mawazo chanya. Sio chini. Haleluya. Kwa sababu ubongo ulisha kila kitu cha ushindi. Wewe una ushindi. Lakini watu tunapata vitu afu ubongo na ulisha vitu vingine. Maana dakika zangu zimebakia chache. Nisifafanue sana kwa sababu bado tunaotakuja kurudia kidogo kidogo. Tumalize andiko la mwisho wa Ibrania 6 mstari wa 8. Utanisikiliza sana mtumishi wa Mungu. Ibrania sura ya 6 mstari wa 8. Ndio. Waebrania sura ya 6 mstari wa 8.
Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu. Hallelujah. Lakini ndio lile. Yeah. Mlilodhihirisha kwa jina lake. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu hata hivi sasa mgali mkiwahudumia. Hallelujah. Hebu jipongeze uliyomhudumia mtumishi wa Mungu. Hata wewe sio mhudumia jipongeze, tunaitanganyika humo humo. Nani mmoja wapo ili siku nyingine umhudumia. Hallelujah. Kwa hiyo hata wasahau wala si dhalimu. Mungu atusaidie sana. Amen. Tusimame mahali hapo tulipo kwa sababu sitaendelea sana. Nataka kapambio kafupi tu afu kama kwa dakika moja au mbili. Nipe mtoto. Twende baba. Umetenda mema Bwana Yesu ndio Bwana. Umepiga mapiga makofi kwa kuchangamka. Usipige makofi kwa huzuni. Nataka nikwambie huo mwiba kwa uchoma. Bwana Yesu ndio Bwana leo. Kutukuza umetenda mema Bwana Yesu. Yaani mtu kisha ukona wakati mwingine changamka kidogo, usionyeshe kama una huzuni fulani. Bwana Yesu piga makofi sababu umetenda mema kwako. Kutukuza umetenda mema Bwana Yesu ndio maana leo na kutukuza umetenda mema. Umetenda kwako atatenda kwa leo na kutukuza maana leo na kutukuza maana leo mama na kutukuza. Haleluya. Maana leo. Haleluya. Na kutukuza maana leo na kutukuza. Haleluya. Amen. Hebu weka mkono wako mmoja kifuani. Sema Baba mbinguni. Baba mbinguni. Wewe uliye juu ya vitu vyote. Wewe mfalme wa baraka. Wewe mfalme wa amani. Uliyefanya jua likatawala mchana. Mara na mwezi likatawala usiku. Niko mbele zako. Ninaomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Yaliyopita Bwana yaache. Ninatubu pia kwako leo. Kile nilichokufanya, kile ambacho sijafanya juu ya watakatifu, juu ya mtumishi wa Mungu. Wewe ni Mungu wa kuachilia, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa kusamehe. Niko mbele zako Bwana, ninaomba nisamehe. Leo nitaanza upya, leo nitaanza upya, leo nitaanza upya mipango yangu, kazi yangu, sadaka zangu, zaka zangu, kile nitakachofanya. Bwana, ninaweka nadhiri leo, kama nilivyosoma andiko, lazima tutimize nadhiri. Na mimi Bwana leo hakika nimetubu, ninaomba nisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, Mungu wa maagano. Ninaweka watu wa mikononi mwako, wa jinsi walivyoweka mikono kwenye kifua chao. Baba, ni ishara ya kuomba msamaha, ni ishara ya kutuunganisha upya, ni ishara ya kutuunganisha kwenye madhabahu yako, ni ishara ya kutuunganisha na mtumishi wa Mungu, ni ishara ya kutuunganisha na watakatifu, ni ishara ya kutenda jambo jipya, ni ishara ya kufanya kile ambacho Mungu tumesikia leo. Baba, ninaomba mtu yeyote, kijana yote, mzee yote, katika jina la Yesu, kama ana mwiba, kwa jina la Yesu ukachomoke, ukaendelee. Huyo mjumbe wa shetani, wakala wa shetani, mjumbe wa shetani, uwe ugonjwa, uwe ukatasa, uwe wakataliwa, iwe ya malaza ina yote, tunayachomoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kumbe kupata mume, huo ni mjumbe wa shetani, tunamchomoa kwa jina la Yesu. Asante kwa machache haya, pokea sifa na utukufu. Nasimama kinyume na nguvu za giza, mjumbe wa shetani, mipango yote, mikakati yote, vikao vyote vinavyokaji watakatifu, leo shetani mkuu anga katika eneo leo, tunakupiga kwa jina la Yesu. Tunakupiga kwa jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya watumishi wa Mungu. Huna mamlaka juu ya nyumba ya Mungu. Huna mamlaka juu ya watakatifu. Huna mamlaka juu ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa jina la Yesu, hata yale yaliyosalia kwenye mwili tunayang'oa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu itikia amina ya ubabe. Amen.
sijasikia.